limeanza na pale tayari mizinga imekusha porosha pale makombora mazito. Nainuka sasa ungefikiri bado ni mbunga analia kwa mbali. Kuja juu. Piga uzuri pale kombora. Anashambulia kweli kweli. Hakikisha kuna bila mkunduka. Songa mbele huku nyuma hakuna adui atakuwa amesalia pamoja na tutakuwa tuko salama. Kumbuka lazima uweze kufikia hiyo objective na kuhakikisha hakuna adui hata mmoja aliyesalia katika mandati na yote yule ambaye yuko pale. Thank you.